lifestyle nzembera waso Emmanuel okutusako byonna atubite mata mawe bade mu week nimso kupanga mu manyampola mpola buza kubana bala busiza ko nyo bagaiza kulaba kulonji kwelele okay yeah. Nali nasif yes assalamu alaykum wa rahmatullah mabarakallah wanga nauga mbole kanga nenjidamu ya ruso ngeje wajidamu nasif wa mai tonja galisa kuika luwalapo kale chakubika njia kuruika salamu alaykum alaykum salamu wa barakatu nenjigala osege kale kakati na katalikira ku Mayinja Mayinja ono makati ga wiki kuli lige na lito nya nga Mayinja naka yimba akalutuka ya mzei muzei muzei neya yimbi haka yimba regardless evili webi ufuzi it was a tune. I know. A mother. What is when you buy money in Uganda? It was a mother. My little sister was alone. My India was a millionaire. No, that is Zamba. I know. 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 Race pastor. Hey, Oba. Oba, ono mzei. Oba, kari. Walu mbunala. Kagami, ewa nayo natema jasus. Yako mikuwa na buwa imzei, atendo kufuma nao. Mama. Ne ye, akaimba ke chisoka chavino, kasina agenda kumilala. Do you know that kekaimba kukaka gendo kuyimbi buwa onakuruencha kumande? Yeye ka, ye, nduzaniro kijandi. Bebo kaba gendo kuyimba kunomination ya mseve. Niro kijandi. Bebo kuna gena performinga. Niro kijandi. Hey. Akayimba, akayimba, kaya yimbi, kaya yimba kukaka qualifies. Ogeno, ere yimbi hagena yimbi la president. Eche po Steve Gini, eche tegese. Owa eche tegene. Steve Gini. Wadu, ate bala muwafi. Bala, msibara shita inashe yukuruna. Ne Steve Gini ya laite zebe na. Kwa vim tuye unisa, owa eche tegene. Ma inje kaya ka, bebe kula. Bala mkata yuko special duties. Bebe kula inaka yimba kaya kuwa. Yeah. Ah, neba hapa galika. Galika kwa mwana ganda. Neka alika fu. Yeah. Nyo. Kaima kono mwana kaba deka mada. Kakati tuifu deke ya kaima, tuchikiza kaka deka tufu. Omwana ono, Mayinja. Omusajja ono, Mayinja. Abadenga mumbera, nga alia o yajati ya kwa chini. Na ya kubu kubiliza hapa, natuwa tukuru kwa agena kwe simbao. Ni wifurumanti yalia. Wifurumanti yalia, ewa mwola mwola mkawo. Nada. Na ni yetu hondi, na pepepua ni wamane kofile, chibakule, chita mtuka. In fact, ya menya liko, nimbia fakti wali muntue na mbadekure nibereti. Neta mtuka. Neta mnyumi. Neta mnyumi. Neba inja tia mnyumi. Aga mba fukwatu ya edi muntue. Ma inja tia mnyumi atia mtuka. Echila ganti ya libu yakwe. Ya li old man out. Yale, people like Mayinja. So kumbudi yo kumayinja. Chicho, kuma Mayinja, claim zira ganti ya funye sente. Ya gamba, ya yimbie because ya sasudua. Kati mumbera kwetu ni dalila nga music industry ya guwati wali ya imba. Kati nunga kwenye kakubwa nga kwema inja. Yes, kucha yonna. Ni media station nizema inti za opposition. Nungu opposite museve ni wuita. Wuita ni kunyo. Wakala waka no. Otoje wala nyo. Otoje wala. Awali angeshimu. Awali angembuta. Kato tunole kumbere. Kuli ya magumbe. Nunga kwa ku CBS. Kali kubuli radio. Kali kwenye kwenye TV kwe kali. Nunga choka ambi. Kali kwenye dobozili ya kamilion. Tukonga na hawa. Ya, nisho kwenye station zezo za NRM. No. Wachi bose te wazi kwa hatu. Mbali ku business. Wachi ni unadi wawako na senda teni sechi na wabuli. Hati mnea ya wale na nekadi ni yupi. Waka ni chua ya wanyale unadi. Buta sawa wawa inya kukwa. Bangu wate ni nyepia mbiyeron stones. Kwa singa asala wanti ingwa wanu. Yese jamu wangu hila. Okay. Ni ya azemu na wakama atiye wanu opu jese ya daa kula mulimu. Ni hati mulimu wese wa kujiga hati nejori. No kujiga hati nejori. Ni muka maa usa dizeni. Mainja hatu suse. Kwa mulimu wese. So mainja memu biya mibi yeshito. Yegate kumusebe ni ya mkubile campaign. Tumanyeti ya gena. Ni sata ya mbali. Mbende kwa wajaku mkwa. Wajaku kumi. Banja kukiza. Ngae baba kutu Jennifer. Aha. Wese niwa bebe ukulu. Ni wanda wa chari mwiyo ngarieri. Kati hii. Mchala we. Habana. Bali kulisiki. Famili. Sirisiki. Niwa beruba suwaza. Tata ina mgongo. Sitema proud jori. Ngecholi wede liweji. Wana wabebe kuwa reba wali proud jari. Kubanga ya kiza Museveni. Mwagizu wa Museveni. Obo chitegea. Simple as that. Okay. Ito tuweza banga wali wiki. Mwemeno political party. Sese mwiko sasa ina sente. Arisa mnya ndi washino. Sama ija asaleo. Teja kumucha. Niyo gana yofuzi tunyiga. Nitu kutukuvamu. Tusonyua.
Phil, what was this song? Phil, cheer him with people power. A Yokobanga to go about Tagalaba Chubacho. You are going to work card, you are going to Muson, you are now going to Sajam Kafuba. Msanja ya gambe bigambo binotinari nari ngezo wa mzai kucheki kubeka kubeka ye ndawe uwa chaso ukuweze kuwa nga nende kate kerea vayo ni asa na gamba mzai tachaina chi kakodio tachaina kakodio tachaina teka teka ula ye tekira tekira na kuteka teka wana kati wati ya jomu lango kuimbaka luka kwa mzai so kati binoyo nevi gira maso kuja konga wano kutivayiga Naba people power. There is a moment why the worry Maudi Gakozeti, Gaise Gakoli Dua. I don't know the Mayinja, you may a sock of Babu Zabuza, Sinava Mugno, you want Angaria Waganaga. Peace for all, order for peace. Ah, I mean, you talk to the Jewish mind, Yakola teach me not. Yakola teach Sindh, never wait Sindh. We are not amazing. Watch together. Katia will never was Abuza, the Vasigan, never chatted with my tip. Now come on, one more chance you make a yoke with me. Nembi gamba mbi na uli dimu ademe ni gamba vya katha ni kusasi. Kata ni kusasi ya gamba ndi, nana dima ija vijomu mtu wafi. Hava demu wakiziwe nari, mnako mne, doza mumaro uzanti wamu, na hava demu mtu wafi. So, lakua niti kale chizibu echirimu, niti, lakua niti mainja akuzi, echirimu, niti ate alabi kukono na legasemu kasera akachi. Jasembi ye. Katono, niti, Omuntu adomu muyimbi ebuzibu wako. Mayinja atukesera. Nara banga music chacha mwina mu future. Ani chegamba. Kwa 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 kujonona. Kujonona. Anti Mayinja utuka mchisari cha music. Bebe ebuzibu wako. Obo ya gala wato kwa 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 kati esawe no chariko nti kati esawe na inakunywela mwena ali mwagala tayagala kubaka tacha ina jaso akuda ni makola chi ni mwaneza nti oba abadde anonya sente oba si sente inakunywela wa wali wali kati ebisigadde yanamanya ngengecho wa NRM oba akolacho oba akolacho bajega ni watajega na wa NRM avimbi okubuza abuza tatendi wanuku atende nale mnawade nonya sente no Zazi, now to move Zazua, when you move to Gomkolati. Attend a city, Simusango. We move to a net demi, Wagila Chakolati, Chaga, we move to Enerim Sia, Siwi Yaki. Watch the gate. Generally, we never give our suka million of Kumi. Watch it ever. You got 2 million of Kumi, Wabanga. Olimuez, we got 2 million to make. But look up again, we win and in the watch and debate. Catching Siwi Yakeda, Siru Taro. Uliwa demu kwa gile chivina cho ya gara. Uwa nupo wa wapie. Neta. Uwa dipi hawa ino msangu wako ze. Neta. Ziri ndoza za vya ufuzi. Soti, tupe dao ngotiri ili ndoza. Zangamati ndi musilamu. Sija kusanga wa lokole ngambe. Nae kare ndi mulokole. Ate ndi musilamu. Nisigara ndi mchi. Ndi mulokolo msilamu. Ndi musilamu. Uchiteke ni. Nae kati. Lona di maja mulokolo mchi. O musilamu. Kati. Ewe tivi tegele. Sep. Mayinja. Tuga binji nyevyo kudiskasi nga kulo diyono. Naye, does this change? Does this mean any change? Be it okay, we need to be too some struggle yamu. Mwana people power. Tongo karo ni damu. Mwana people power. Ochimani. Naga, kare. People power ebiyoni masewa ba Uganda. Ochimani. Ochitegeya. But the chance losing my personality is abanene. Kwa na yeswe dokwanga skrewa people power na wamani. Nibongo yeye. Kitu sana comparing kama far Uganda. Ne wa Lumumba. Achabula mu. Tuyo gatama tuwa njiga. Ne wa game mazima. Achabula mu Lumumba. Mwishiteke. So nti. Ya keza kufuna wanani ya ufuzi wana abadja. Ne iba liba abadda la abadja mtumayi wa asangibu wawo. Munganda tata zembe nyo manjaburuni. Jowe lo piyala yoko za inye wali yekula yoka. Njizelize. Mwishiteke. Ito ita gama tu yanti tango doi. Tata chifuja ankara kari ya mwenda le mga mlo ndesa. Ne inga asaundinga. Asaundinga nyo. Mwishiteke. So chubana chukola. Aba divyo ndiba ina kakandinga baya demo geze wa babichi. Ndira kusajjo. Ya ngawa manyi. Yote na washikirira. Baina ko sotayo baya ta mwesi kwa bya kopia la za every week every week. Ngawa manyi. Kaba kai daro dikaija. So aha. Ba ingwe tu inawe. Taina washikire ni wa manyi mwefu dise. Kitufu. So ndipo bwana nokuzimba abantu abo. Bavule kwana bamwikataka bagale bifu. Kula basi bakiriza amuzi abo. Okay. Kaza umyuka bitani. Owa. Zeliga. Zeduliga. Washikwa chitegera. Atanzo kujirira. Bwana batazimbi abo muvu ya Mayinja nayo chekosa because
abawagizi kwa maji. Nesinga zetu kwa basi ngeda Mayinja. That's why tuya ina alemu, full figure. Kwa tena Mayinja tukanda muka aza. That's so good. Nekili patikulo za anti aliaga naga. Ashi baka na mtuka maji. Tatu akomba, ashi baka nza combatinga watu ya dekumi. Kutuka gili batu wa baa inacha hako zeo. So bubwe na huku zimbaba ntuwa batu dala. Bada wabiyo sani wababuka abo mulebi kwa M7. Okay. Aba wafli tufulinga Mayinja kuchuka. Ati bipo pa wadu baba njira, musoka lija yeche baisa bubi. Neka togendo bo kenda kwa mani. Umayindi, tutuwa katu soma, wali wenda kwa gama haa, tisha wati ya aliyo. Ni wakue mboku mea tuka wa mani randa. Mutia. Katisha tisha mtu wa mpewa pawa, matatai bubi wa hili. Na juku. Acha watisa. Oh, awana wende ngo mjibale semu tulimu struggle o njimi ya bino. So kati, ahindo kwa mpewa pawa na wakangesi, chagua njisenta. Yeka. Ni wavila yuwe disenyo. Baba nyindi wa sajia wangu. Baga mbagende. Kari, tumere mbunji mwela.